kupita jijini kwa dola. Anine, imepita gumi ya nile pale. Gumi ya tano ya inapita. Bado sijaona umulivu kwa dola, ikiwa imbakia sekunde karibia 29. Dola anatumia ujaja, anabia mshike lakini bado asikia. Hata mikono yake bado haijakubali. Haya. Mikono gadi hamna katika chichi wa dola, anakwenda mzima mzima. Gadi iko chini. Bado gadi yake iko chini, katompa. Anajua uzoefu, anajua mtego ambao pia upo kwa pamoja na kulewa asingie. Dula Mbabe tayari ameramba sakafu mara mbili, raundi ya saba hiyo inakamilika. Ibrahim Class, raundi inaenda vizuri, lakini bwana ndio kutesaidia tayari. Bwana nasema kwamba Dula akiingia ije kwa tahadhari kubwa, kwa sababu unaona katompa mjanja hapo, na anakijia kwa nguvu na sukuma na sukuma bwana. Kwa hiyo anaenda kwenye kitu ya kama kwenye taya ya kushoto ya Dula anakwenda.